pia watu mafanzo watakuja mwanze Rudra raundia na wakina nani. Okay, mimi unajua saina wakina King Fizzo. Na King Fizzo mumuaminia sana. Namuaminia sana, unajua ya hata nimeona ni mgori hizo pande kuliko ule Fala. Kweli kule tugoje vitu na mwanoma kutakuwa King Fizzo. Kule vitu na mwanoma by the way zinakam. Na mwaja King Fizzo anafanya vitu na wasani wa wakibuda. Wakibuda. Mama Port Mopapa. Mautero. Wa industry bro. Aya, huo ni hadi rongesa. Rongesa. Eh, bado jitombe kuzirongesa. Mada rongesa imekuwaje bro? Unazopata rada kidogo yuko labu ilikuwaje? Amit, eh? Mio yuko labu. Kapiga hiyo kitu jing jong pale. Smarty team. Unajua mi ili ni bamba juu. Unajua hapo. Hapo wote ni Mautero. Uncle jing jong. Smarty. Na Seska. Na Seska. Rudra Kartel. Ilikuwa ni bad. Ilikuwa ni bad. Very bad. Ni bad. Hiyo video ni bad. Sasa nikipiga na mashughuli hiyo design ya rongesa. Hiyo design. Itakuwa fiti. Itakuwa bie. Itakuwa bie. Uchekishughuli ilikuwa safi. Iende hivo hivo.